sube. Sube, sube. Shoga, nakwambia nisuke, huwezi basi. Eh bwana, kwenye kweli acha nikwambie. Maadali sifukuzi barabarani basi. Shoga, tuachane naye. Sio nipite pale barabarani. Mm-hmm. Yule mwanaume kinganganizi nakwambia, mbili za watu ananifuatafuta nyuma. Alivyokuwa hana aibu nakwambia. Kwa hiyo wapendwa, kumekucha na makucha yake. Shoga, ukipata na sisi tupe. Haya, kwa heri. Haya, baadaye. Shoga yangu nikwambie, Masika leo kanionyesha kali. Ipi tena? Nimeishiwa nguvu. Siniambie. Kanawausa, kapiga mswaki kwa kidole kubwa. Hata kuoga hajaoga, nakwambia shoga, kavaa kijana chake ndio huyo hapo sasa hivi. Kazi ipo, tunashika kwa tuna mwalimu mchafu ndani. Mwalimu mchafu, mwalimu mchafu. Mwenzangu kuishi naye unataka moyo? Ilo geto lake kwanza umeliona? Likoje shoga? Nikwambie. Shoga yangu niambie likoje. Mama, upendo nani utaiona? Mama, sitaki kuongea sana. Mhm. Tumaliziane, utakuja huko utaenda kuliona mwenye kwa maana lo ilo geto nalo. Mungu na nayo utafikiri sasa na la mtu gani mwe ndani. Eh? Huyu mwanamke. Eh, mwalimu chafu. Mimi nipo hapa. Nisuke shoga. Thank you.
Nimekuja kutuma pesa. Mtandao gani? Airtel. Taja namba. 06 82 80. Maria Juba Mchabala, eh? Karibu. Mambo dada. Safi. Mba sabuni ni bana. Sabuni gani? Kuna hii malkia, kuna nani? Hiyo malkia hiyo. Sasa kwa nani hangaisha initoa aki? Ehe, hapo impanda viwili. Hapa hapa ndo pa kuipatiza. Aya, ishashuka. Ah. Hapa mara mwisho tena nitajipatika juu ya nazi hapa. Haya, hiyo ishasoma emergency. Emergency. Ehe, uona hiyo? Hivi mtu atachuka kwapa hivi kungaka ujipigie picha za mbele. Hiyo. Hiyo. Ehe, unaona hapo? Hapo tuhangaika atiko network hapa. Sasa ni network ni wadhimu hii. Ah. Kimwange vipi? Safi jamaa yangu. Naona hangaika tu hapo na simu. Jamaa yangu natafuta nara. Hapa network hapa haipandi. Kimwange. Wewe sasa vipi uko mwanangu? Ah. Naona jamaa yangu kuntoka na alfajiri hasa leo. Hakumkunda wapi? Nimeenda kwa kala mwanangu hapo kutoa hela. Ah, wow. Heh, unafonesha hapa ulipo. Vyanukia nukia tu. Kunkuna tuwa pesa we, hakuna jengine. Hapa itabidi tugawane. Na mi hapa treka nyume supu. Leoni achi kunye ujua ntama asa. Kimwenge, acha kunachekesha. So kila mtu ambenda kwa kala, anakonda kutuwa hela ya kutosha. Sisi wengine maskini. Mi nimekonda kutabuku mbili tu. Ama wasona matani, bwana kubwa tusitaniane. Haya vumbili hiyo, uenda nunua vocha? Uenda nunua sabuni ya kuogea? Hiyo mwangu tugawane. Kimwenge nisikilize, mimi lengo langu alikuwa na upa pesa. Nimeenda pale lengo, nikamwonelea mdada. Bas, hiyo kutoa 2000 ndio kama sababu. Haja mwangu kuna nkalema safagani ule mtunke yule. Kwa nini? Ayayayaya. Jama yangu yule anukakaa chakula chaponi yule. Hakaliki yule mtunke yule, kukana karibu kama hivi mimi na wewe. Kimwani. Mbona mimi sijamshikia kunuka pale? Ah, wewe jamaa yangu una moyo. Wewe una moyo hasa? Au sijui kama huntaki. Lakini jamaa yangu yule akitokeza kule, jamaa yangu utasema kangari la taka. Anuka yule. Tena anuka vibaya. Hey, hey. Maana jamaa yangu yule ukikaa na ukiongea naye, akikupa hivi uso ule, anuka mdomoni atoka vundo hasa. Anuka kangonda. Yule mtunke yule. Halafu anambia jamaa yangu ngonda tutoa pesa pale. Watu wankimbia yule. Mwanangu. Endelea utafanyaje kwa sababu una story za maana. Baki na mtunkio. Ngoja niendelee na network yangu hapa. Ah, hapa jamaa wangu tateseka hapa. Maana simu mara yamaliza chaji. Ah, bane, haya, fahua, fata wewe. Kwenye smartphone zao mjini. Tena. Mbona wala mapema? Ah, mwenzangu, nimeshiwa float. Nikaona ya nini kujikera? Nikafunga duka langu, ukaona nirudi zangu. Karibu, si tupo hapa.
kwanza mimi nikalale. Nenda hapo shule nitakwenda kulala tarehe. Kwa nyote ndo mtaki kunipa company leo? Chiku! Oh! Osha uliko wapi eh? Lipo hapo nje kwenye kizingiti cha mlango. Na sabuni? Hapo hapo vete vipo. Hai. Mambo. Poa mzima. Mzima kwa poa. Niko poa, sijui wewe. Mimi niko poa pia. Dai imekuwa vizuri kukuta hapa. Kwa sababu wasiwe nasema siku zote mguu wa kwenda una neema zake. Unajua kikweli mimi niko na shida. Na shida kubwa ni kwamba mimi nampenda sana shoga yako. Masika. Kikweli nampenda sana zaidi sana lakini sasa kumwambia ndo nashindwa. Kwa hiyo nikasema hapa nikikukuta Mwajuma unaweza kunisaidia kwa hiyo. Jambo la kwanza umweleze sisi zangu kwamba nampenda mimi. Jambo la pili ikiwezekana unige namba zake. Lakini siwezi kumpigia simu wakati wewe unatengeza mazingira. Pole sana Majalo. Ila mimi sio namba za Masika. Ah Mwaji, em kwa serious. Hivi unakosaje namba Masika wakati tumekaa pamoja? Alafu isi ni shoga yake kabisa. Kwa nini unakosa namba Masika? Sina mimi namba zake. Sawa, basi jaribu basi kuondoka mimi nampenda basi. Yaani nampenda sana ili kama nimuone nataka sana Masika. Basi usijali nitamwambia kama unampenda. Sawa, basi nakuomba lakini usiniangushe yani. Hebujaribu kumwambia. Mueleze kabisa. Mwambie kabisa kama ina lengo nzuri na akikubali. Nipo tayari kumwoa kabisa. Nampenda sana zaidi sana. Kweli kabisa mwaji. Basi usijali nitamwambia kama unampenda. Nitakufikishia ujumbe. Nashukuru sana. Haya sawa. Sawa, hamna shida. Mimi nakutegemea lakini Mwajuma. Haya sawa. Sawa. Shoga, naumbea moto moto. Yani nataka nikupe hapa ukuwashe na wewe. Ha. Shoga, nimetoka hapa kwenda zangu dukani. Kurudi, nikakutana na huyu Majalo yule Samboy anogombana na nake hapa mtaani. Akanisimamisha. Mimi nasema labda atanipa habari nzuri. Eti nataka namba za Masika. Wewe uogopi? Wewe kuweza? Masika wewe huyo? Masika huyu tunamjua ndani humo. Mkauvundo. Majalo anataka namba yake. Hiyo mpya. Tena mpya haswa. Mimi mwenyewe najiuliza kampendea nini? Mimi mwenyewe najiuliza Masika huyu mchafu huyu kampendea nini? Kaufundo. Labda kampendea uchafu wake. Haya shoga tu yaache. Vipi kwanza uende uvichukue huko? Umepata vyote? Bamia nimekosa. Wewe tena. Au mtoto tunapikaje huko ndani? Shoga sikiliza. Mimi nitaenda kuchuma mbilimbi. Utapika mchuzi hapo wa maji tu unatosha. Haya, niko lako mama leo. Nyo, kazi umbea tukupika. Wewe tena. Muone. Mpigia
ya simu hapo. Ehe. Salu kicho. Hey. Ah, jamangu una hupokei simu. Mimi kwa hapa kwa Bi Hadia Juma hapa mapengo, Bi Hadia huyu mapengo. Sijamuona Mansuri wala kocho. Basi ndo fanyani? Ni hapa kwenye njia kwenda Koponi. Fanyani? Ah, mimi sina gari la ng'ombe, nitalipata hapa. Haya basi fanyani upesi tachirewa. Haya. Haya. Oui. Kufanya ushike pua yako nini? Ah, hii pua ya mbaya ya dikira. Haona ya niwasha. Bada kuruna mie tu pua ndo inokuwasha. Basi haya ya suwe mengi makubwa. Haya ya suwe mengi. Mwana mmefisadi weye. Na Mungu alivyokuja alia sasa hicho kipande cha pua. Kama ngumi. Kichwa kama bomu kwa umbea nyo. Basi mama nakusame. Sijui nivua nguo bure hadharani. Nafikiri mimi habari zako sina zinazopita kwenda kutangazia huko eh. Chiza ile kofia lake kwa ufisadi. Kama dau. Wewe ni kiazi. Basi safari njema. Ehe. Kaseme basi na hili. Afadhali. Hii, mwananchi anuka vibaya. Anuka. Viundo ajabu ya Mungu. Wale anuka na usijuka hawingiwi ni homa. Yule ni mtonge yule. Anuka kaa chakula cha panya. Linda mtupu. Wewe fisadi wewe, wewe kama wewe. Kwani vipi? Kwani vipi vipi? Nani ingia mwilini ni papa saa? Watafuta nini utofarabu wewe? Nitakuwa rabu ya ndoto. Ndoto? Ndoto? Ndoto ni ingia mwilini? Wewe ntifarabu ya una mtindo mbaya wewe, shakuona wewe. Yehe ndoto wa mwingia mwilini? Jama yangu menda lapo tena hapa. Silalipu hapa. Jama yangu nitakali ya chakapu kwa makusudi, kwa nguvu. Ale sike nje uko nasikie. Mesi takilala nawe tena hapa. Mtofu adabu mkubwa. Uona mtindo mbaya sana nchakuwa nawe. Ya wangia mwana umwilini. Tukulale wae vipe chama mwana mwasuma mwana ndoto kwa hiyo. Haa ndoto eh. Kumbe hiyo ndoto hiyo. Hiyo ndoto. Ya kumungia tumwilini. Kuni papa saa. Na wangini ya chesulu situ jama angu ni papa tuangu ototi. Ndala hapo hapo.
Kimoni. Awa Kimoni. Sina kutashikilia mbaya kimya mwanangu. Jamaa yangu niachia. Jamaa yangu niachia. Kwa kushasahau unafanya jana? Kushasahau? Wewe jamaa yangu wewe kushasahau unafanya jana? Kulala. Ukaningia mwilini. Mimi ndio nisijopenda hata kidogo ule. Lakini Kimwange, haya mambo siri shemeze na usiku mwanangu. Mimi nimefanya lakini sio kwa makusudi. Ilikuwa ndoto tu. Mimi sijazamiria. Kwa nini unielewi mwanangu? Kumbe jamaa yangu wewe midevu wewe, kumbe kwenye listi wamo wewe nawe. Kwenye listi na wewe umo? Mie jamaa yangu naondoka Pemba. Nyumbani na sititi hizo hasa. Kichwa kibovu, sele. Wani kama tashikio hasa hivi. Kimwenge, Kimwenge, hala hala na Unguja. Unguja kuna vitangi. Tena wa kwanza uwe. Kimwenge mshikaji wangu. Mimi siwezi kuwa kitangi mwanangu. Hebu nielewe basi. Sawa nimekukumbatia, sawa sikatai. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa dhamira yangu. Alafu Kimwenge, mimi siko kama mambo bora unanifikiria. Mimi sio kitangi mwanangu. Mimi sina michezo ya ajabu kama mnavyoona zani. Yaani ninajikaza hasa. Tangu bandarini nashuka meli. Najikaza hasa. Mpaka ninafika hapa. Wanipokea kwa shangwe. Mwisho habari jamangu ninakuchukulia na zawadi ya mabungo na tofi. Wewe jamaa yangu leo wakulala ukaningia mwilini hivi. Wanifanya kani nitongee mie. Kimwenge nisikilize. Em tusobe faida majirani basi hapa. Mambo tushazungumza ndani yashamalizika. Mimi sina nyambanga wewe wala mimi sipo hivyo ambavyo unafikiria kabisa. Jamaa yangu umeshafikiria tele. Tele una mtindo mbaya. Tena kwanza ile sile na wewe tena. Ngao wewe. Unataka nifanye vibaya? Unataka unitie mbavu? Mchenzi mmoja. Tena kuanzia leo na kusititiza. Usije ukaniambia Kimwenge lala kwa kitanda. Siali na hiari lale chini. Mjinga mmoja wewe. Wako nifanyia utofadabu kama huo? Tiza manle fulana kadamu ya kunguni. Tena na kusititiza kitu kimoja. Ukija na vichipsi mwana orojo. Usije nionjesha. Wanifikia? Usije ukaniuliza kitu hasa. Mchenzi mmoja wewe. Hebu napita. Bosi wangu, niambie. Sasa, mzima afya. Ah, mzima. Wapi yote tena? Nilikuwa naelekea pale. Lakini ni vizuri sana nilipokuona hapa. Kwema lakini? Kwema tu. Yote kaifa. Ila kuna kitu kimoja nataka nikuambie. Sababu nilikuwa nakutafuta siku nyingi. Kuambia hili swala. Ila tujapata kuonana kutoka na mimi sasa hivi na pilika pilika nyingi sana. Shida nini? Hivi hujiona mabadiliko yoyote pale ofisini kwako? Mabadiliko? Yaani nini tena? Kwenye ofisi yako yani kuangalia mabadiliko aina yote aliyebe kuna mabadiliko ofisini kwako? Ah, hapana kwa sababu mimi sasa hivi nina wiki pale sijafika. Nina wiki kama mbili sijafika. Kuna nini kipya? Ndio maana. Yaani yule mdada wako wa kazi. Yaani sijamuelewa kwamba yule dada sio arogi. Au apigi mswaki. Yaani hapo sijaelewa, lakini yule dada mchafu. Yaani kiufupi tena mchafu kabisa, yaani alanuka kama gonda iloza. Na mfano umekaliana naye hivi na hivi, akusemeshe sasa. Yani anatoka harufu kama choki chafu. Yani mimi siku zote nikikaa na kanae mita 3 mbele hivi kwamba tusigusane, yani ile karibu karibu. Lakini hiyo mita nokae
basi lazima ile chaji lazima ikufike. Yaani ni hatari, ile dada ananuka. Nimezali na tabia. Muda gani sitoelewa, lakini kwamba toka kipindi kile mimi nakuja pale naisikia hiyo harufu, lakini kana najikazakaza tu kwa sababu mwanzo ndio siku kamle ndani panya kafa vipi, lakini sasa kila siku basi. Lakini mwa msikwai kumuona na hiyo vitu. Hivi yule dada unakaa naye karibu au kuna siku ambazo alikupa pesa hivi au kuna siku ambazo ulikaa naye kabisa wakati anaye story? Hapana. Muda mwingi mimi ni simu. Ah, basi ndo maana. Ni simu. Alafu na sio kwamba kitoka pale kuna communication mkononi. Ni lazima aende benki. Yaani kiukweli kabisa. Mkikaa hivi kama tulivyokaa mimi na wewe, utasogea huko. Sio siri yani. Wewe nenda kafanye. Yaani kafanye uchunguzi wote, basi utajua tu mwenyewe. Na yule mdada atakupotezea wateja. Kwa sababu wateja wengi sana walikuwa wanalalamika. Tena wanalalamika sana. Asante. Ndo langu ndo hilo tu kakaangu. Haya. Samahani lakini kama nitakuwa labda nimekukwaza au hamna shida, karibu. Anoka tena. Hizi kasumba hizi. Kumkashifu mwenzao. Hawa na mdogo wake unataka aje pale. Natafuta njia ya kwamba nimfikie, nimfikishe, nimuondoe yule. Halo, Nasika. Habari yako? Mzima afya? Vipi mambo yanaenda? Umesha toka nyumbani kwa kazini hapo? Haya basi nisubirie. Nisubirie nakuja hapo, nakuja. Nitafika tu, nisubiri. Ibalai. Hiki ni kisanga. Sibuka hapa saka nifanya mtindo mbaya. Sibuka sasa. Sibuka sasa. Na subiri la tokea hapa. Hey wala. Kimwangi vipi? Mbona mabegi sasa? Hapo hapa na vipi wala vipi? Hii ni safari ya nyumbani. Moja kwa moja. Narudi zangu Pemba. Pemba tena? Kimwani. Hivi leo utokea hapo nitako Pemba. Mimi ndugu na jamaa atanifikiria vipi huko? Umekuja Unguja kwa ajili yangu kutembea. Umekuja hapa hata wiki moja haijafika. Leo uondoke kweli Kimwani? Hapana bosi, nifanye hivi mwanangu. Jamaa yangu mimi hapa sikai hata siku moja. Mimi tayari nimeshakufikiria vibaya. Akili yangu sasa kufikiria vibaya. Huniweki hapa. Huniweki hata siku moja. Hapa. Lakini Kimwenge, mbona mama tushazungumza shamalizika? Nisamee basi, kama nilivyokuambia, haikuwa dhamira yangu, ilikuwa ni ndoto tu ile pale. Wala sio dhamira yangu. Kwa nini unielewa lakini? Ndoto. Ndoto. Haa, mbona kama ndoto? Mbona huoti kama fukuzwa nchatu? Wala ng'ombe. Waje utamioni kumbatia. Hata siku moja ndoto hizo mimi sizitaki za kijinga hizo. Kimwenge nisikilize mwana. Wamshikaji wangu sana.
wewe ndugu yangu mwanangu. Em nisamee basi. Tufanye memaliza. Nisamee baki basi nyumbani hapa. Mrudi ndani. Sawa. Lakini hapa tokaenda kwa masharti. Kama utakubali fahua. Masharti gani? Nilala juu nalale chini. Sawa, sijali nimekubali kabisa. Hamuna shida. Hamuna shida. Bwana mkubwa nisije nikachukula na usingizi, hakoroma ukaja ukajifika nje za kitandani. Ujingosi utaki. Wanifikia? Sawa, nimekusikia. Wanifikia? Yeah. Fahua, chukua begi, peleka ndani. Mimi nachukua ile begi. Alafu wewe kuja ndani. Tena na jingine ninasahau kukukumbusha. Yule mtunke yule, ukileta humu ndani. Chakula. Sikini mimi. Nzuri. Sawa. Naona nasikia harufu kama si ya kawaida. Kuna mnyama amefariki huyu. Hapana, kwa nini? Basi, nataka niweke pesa lakini kutokana na hali hii, hairuhusu kwa hiyo inshallah nashukuru. Kwa maana tukiamini. Habari yako? Karibu bosi. Natoka juzi. Salama. Mambo yanaenda? Iko vizuri. Eh? Ninaamua nini leo? Ndio. Hii ndo wapi? Pale pana. Wana kama umepoa hivi. Wana kama nasikia huko fulani. Sio pendeza na sio kuzisha msa. Sisi ni labda ndio kuna kanya. Hizo. Ni sio pana. Hata wewe ni kama. Nilikuwa naambiwa tu na kusikia. Leo nimekuja kujionea mwenyewe. Leo nimekuja kujionea mwenyewe. Kwa hali hii. Kiufupi nakwambia hivi. Mimi hali ya tukana imenishinda. Kwa fedha. Na huma uli nyumbani. Kwa sababu nilikuwa nasikia. Nilikuwa nasikia. Leo nimejionea mwenyewe. Hii harufu sio kawaida. Hapa inanukia hapa. Ndio inatoka hiyo harufu. Hili huu linatoka hapa. Tusamehea. Si kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Nataka urudi nyumbani. Utarudi nyumbani ukijirekebisha. Utarudi tena. Ila kwa hili sasa niache. Tumeelewa? Sasa niko simbona niko sawa tu. Mtu yoyote yule akinuka mdomo, akinuka kwapa, yeye mwenyewe anakuwa hajisikii. Ila anasema maneno anasikia gari. Uwe mwenyewe kwenye siri. Ile unatoa harufu kwenye. Naamini hilo. Hiyo harufu inatokea hapa. Sio kwenye popote. Kiufupi unanuka. Kwenye unanuka. Nenda nyumbani. Niachie duka langu nifanye cha kufanya kwanza. Uwe mwenyewe unaona mwacho kufiatia kitu. Umu dukani sijatia chochote. Tafadhali. Nakuomba urudi nyumbani kwanza. Sikuondoi dukani kwa ubaya. Tumeelewana? Lakini bosi. Sio kanipigia magoti. Nimwongea Kiswahili fasaha. Rudi nyumbani. Tutakuja kuiongelea baadaye ukishakuwa tayari kuwa msafi.
naweza kukufikiria akakurejesha. Kwa sababu hapo mwanzo ulikuwa hivyo. Tumeelewa? Tulia, hebu subiri. Na kuhusu mshahara wako pia. Nitakuletea mimi mwenyewe. Nitakuletea mwenyewe mshahara wako. Wala sitakudhulumu kwa hiyo. Sawa? I'm going to go to the house. Hamjambo. Vipi Masika, naona mapema leo, ndo fresh zimeisha. Yaani nyinyi atweni. Si nimefukuzwa kazi. Acha kwa nini nakufukuza kazi? Bosi ananiambia sijui mimi mchafu, sijui mimi sijielewi nanuka. Wewe kweli binadamu zako unaweza kumwambia ananuka? Mimi sijielewi. Yaani bora angenitafutia sababu nyingine kunifukuza kazi kwa kuniambia mimi mchafu. Mimi mchafu kweli? Mimi sina tahamu. Haya mwali si tupo hapa. Basi mimi naenda ngoja nikupumzike. Mtume. Hivi hajisikii wewe? Kwa kazi yangu kazi ipo. Ndio mwambie shoga yako na wewe. Nani mie? Ndio. Ah, samahani. Kama ni mbaya ni kishita. Mdomo koma. Simo shoga. Ila anisikii huko? Eh. Usikii huko shoga. Sisi zake. Chana naye. Ah, ila he. Mtihani. Endelea kuchati shoga. Mzee shoga. Shida ya Masika nimekuta. Na hisi atakuwepo. Ah, basi shida hilo. Kikweli Masika, tangu jana nilikuwa nakuja dukani pale, lakini sikukuta. Nikasema sio vyema, lazima nije nyumbani. Nije nijue kitu gani ambacho kimeendelea, kwa sababu nimezoea kijiji kani pale nikutoe huko ndani. Alafu si wengine tunakuja pale kwa ajili yako najua. Unajua siku zote mazoea ndio hujenga tabia. Mimi pale mbona nashafukuzwa kazi muda tu. Umeacha kazi? Bosi kanifukuza. Kwa nini sasa bosi kufukuza? Ama kuna kitu gani ambacho umefanya pengine kabla ya kazi? Kusema kweli, mimi sijui nini nimemkosea bosi wangu. Nashangaa tu ghafla kaja ananiambia sijui sijielewi, sijui mimi mchafu, nanuka. Yaani maneno tele. Ndio akanifukuza. Okay. Sawa, pole sana Masika, najua
yote ni jumla mitiani. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Siku zote unajua sisi binadamu tunaishi kwa kusemana unajua. Alafu siku zote riziki kisha kama hivyo na kwa kila sababu lazima ije kama hivyo. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Lakini Masika, kuna kitu nataka nikwambie leo. Unajua siku zote nimekuwa mteja wako kwa muda mrefu sana. Nimekuwa nakuja dukani kwa ajili yako. Mara nyingi hata kama sihitaji huduma lakini nakuja nije tunikuone. Kwa sababu mimi Masika nikikuona wanajisikia furaha sana. Na hii yote ni kwa sababu nakupenda sana Masika. Lakini ni vile tu najisikia ugumu kukwambia, najisikia shida, lakini nimeona leo acha nikwambie tu kwa wangu wanafsi ili uweze kufahamu. Tafadhali nakuomba usinifikirie vibaya. Ni vile tu moyoni kwangu kuna upendo kwa sati kwa kweli. Kwa Majaro ananipenda mimi. Kwa hiyo tuseme uko mtaani anaosemwa yote hayo kama mimi nanuka mchafu sijielewi. Huyasikii? Amna, mimi sidhani kama nanuka au mchafu, mimi sioni hicho kitu kabisa. Kitu ambacho mimi nakijua kwako ni kwamba nakupenda sana na nakusali. Tafadhali naomba usinikatalie kwa hili. Na labda nisikupe wakati mgumu sana. Unajua siku zote kwenye maombi kuna mawili, kuna ukubaliwa na ukataliwa. Kwa hiyo mimi sitaki unipe jibu la papo kwa hapo, ila nataka nikupe muda wa kukaa na kichwa chako kulitafakari, kulifikiria. Ukipata jibu sahihi unaweza kuniita nikaja kujua jibu langu. Basi mwaza kwa Majaro jana, yani sijapata usingizi kabisa. Hey. Masika, mimi mwenye binafsi sikuweza kupata usingizi kwa sababu kila mda alikuwa anafikiria utaamua nini juu ya mimi. Na hii yote ni kwa sababu nakupenda sana Masika.
hapa nilipo na shauku kutaka kujua. Mimi utazungumza. Mhm. Unajua? Yeye ndio kile uliponiambia ile maneno ile juzi. Basi mwanzo kumekosa usingizi. Afu mimi kwa mtaa sija hata kuona mwanamume. Yaani sije kutongozwa. Lakini majalo. Vile unaniambia juzi ulikuwa unamaanisha? Nilikuwa namaanisha masika na kikweli kabisa nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Na wala sina nia mbaya na wewe. Mimi nimekukubalia. Masika. Ovyo. Achana nao. Mwenzangu wale naishi nao hivyo hivyo lakini hawanipendi. Ah, pole sana usijali kweli. Aha. Masika. Hivi umesemaje? Nikukubalia. Ndio ndo mwanamume wangu wa kwanza. Sasa mimi mwenzako mimi bado mshamba wa mapenzi. Ndio kansa kutongozwa. Masika. Mimi niseme asante sana kwa mlikubalia kwa sababu nilikuwa nina shauku ya kujua kuhusu jibu langu utasemaje. Lakini kwa vile mlikubalia mimi niseme asante sana. Na kiukweli kabisa nimefurahi sana kupata nafasi ya kuwa nawe. Na nakuahidi sitakuumiza katika maisha yako yote. Na nitakupa thamani ambayo anahitajika kwa mwanamke. Lakini nasikia nyinyi wanaume mnakuwa uongo kama nini? Mimi nitakuja kulia. Hey. Ah, mna masika. Yaani mimi sitakuumiza wala sitakuwa muongo mimi kwako. Sawa. Mimi ni mwanamume fulani mkweli sana. Alafu nikwambie kitu. Mimi nitakuoa masika. Wewe. Unioe mimi? Ndio. Wewe majana. Yaani kweli majalo unanipenda. Lakini tunahama hapa. Ah, usijali. Mimi nikiko hapa tahama kabisa kwa ajili yako. Tutakwenda kama mbali sana huko. Hapo sawa. Sawa. Ah, sawa, asante sana. Leo nimekuletea zawadi. Kwa sababu siku zote zawadi huwa zinaongeza mapenzi katika mahusiano. Kwa nikasema kwa mara ya kwanza nikuletee zawadi. Na mimi utaipenda. Jamani, asante majalo. Sabuni. Asante. Ah, msiko sana. Kwa sababu sasa hivi nataka kumsikia mpya kabisa. Sawa. Kwa hiyo huo mwanzo tu. Wala usijali. Mwisho unakuja. Kuna vingi ambavyo utajivunia kwangu. Kwa sababu mimi nikipenda na kuwa sina uchoyo katika uhusiano. Sawa. Hata ukitaka roho yangu mimi niko tayari. Kitu kikubwa ambacho nataka kutoa kwako ni mapenzi ya dhati basi na uaminifu. Asante, nakupenda pia. Basi mimi nikuacha. Haya, karibu. Sawa.
Shoga na wewe unapenda vaburi. Nani asikujua mwenzangu? Ah, wewe tena ushi maneno. Mimi lazima nisishie maneno tu shoga yangu. Atakutoa bado hapa hivi vijipu. Eh, ndio inaonekana mkono wake mchungu, yani wewe acha tu. Unapenda vaburi eh? Vaburi ulikuepo na wewe tena wewe. Sikujui mimi chiku unavyopenda vaburi? Wewe tena ushi maneno. Mm. Hai. Shoga, ni harufu naisikia. Harufu inatokea wapi? Upande. Naisikia shoga ni wewe? Na mimi hapa nguo kutoka mji wangu. Naisikia katoka nda. Labda wewe. Mie tena? Shoga, sikiliza, unatokea wapi? Shoga, hiyo perfume umenunua wapi? Mama sio kwa harufu hiyo. Hamjasema mpaka mseme na mtasema. Achati. Shoga, lakini nakwambia ni perfume pambe. Leo kaoga straight anaenda wapi shoga? Atali, sasa mtoko wa wapi huo? Mdomo kwa makini. Masika. Ni wewe? Ndio mimi Masika. Unadhani kuna Masika mwingine katika mtaa huu zaidi yangu? Mashallah. Kumbe ni mrembo? Ndio kwanza ulijua leo hilo? Au ungeuka unaona vizuri? Nimeoga leo. Haya kaliseme na hili. Ya mkua shoga. By the way, sina muda ya kubishana na mtu leo. Siamini macho yangu. Msema ni mrembo vile. Kwani anapenda kujiweka uchafu sasa? Masika, wewe au picha yangu? Aha. Na ndio maana niko huku. Nasikia kiarufu fulani hivi kia maize nikajiuliza. Leo hapa mtaani kuna shughuli? Kumbe ni wewe. Yaani kwa kweli Masika, umenishawishi moyo wangu siku ya leo. Yaani nanyoosha tu maelezo. Yaani nimetokea kukupenda. Kwa jinsi ulivyokuwa mzuri. Naona unavonukia hivi. Ah. Hakuna mwanamume mwingine sasa atakaye kukataa. Yaani wa kwanza mimi. Yaani hapo ukinikubalia tu. Ah, mbona ndoa ipo? Masika. Nakuomba basi nikubalie.
Unajua kisa unachekesha? Sasa tu sasa mimi nimejitia harufu gani ya ajabu? Nimejitia vumba? Nimejipulizia pilau? Au nimejipulizia nini? Waarabu anasema umejipaka kitu kinaitwa alomodi. Yaani hiyo kijitia tu hiyo. Mtu hapo huko yani harufu yake unaisikia. Kweli masika. Mimi mwanzako nimetokea kukupenda. Na kuomba unikubalie. Ai, Mungu. Yaani hapo bado hujasema na utasema. Na huu mwaka huu mtateseka sana yani. Halafu siku zote Waswahili wanasema ukikiona chaelea basi jua kimeundwa, sina muda kuwa na wewe. Kwa sasa hivi ndio umekoga unatiringia. Fresh tu. Haina noma. Unajua kama nilikupanga jambo langu meliposiri sana. Kikweli kabisa mimi nampenda sana Masika. Na sio kumpenda tu. Ah, sasa hivi lengo langu nahitaji kumoa kabisa na mke wangu. Kwa hiyo nilisema nikushirikishe hapa ili unipe mawazo kwenye jambo la harusi. Yaani wewe jamaa wangu mimi nakushangaa sana sasa. Mimi bado sangi kushangaa. Wewe jamaa wangu mpaka leo bado ukina mizoga tu. Wewe watu waki wote walokuwepo huko. Watu waki wote. Kuna yule nani yule? Yule Fatuma yule yupo hapa hapa ndani. Wewe mpaka tunki yule nchafu. Yeye mwanamke gani yule? Kimoni. Unajua unakosea sana bwana. Kwa nini unamchukia mtu pasipo na sababu yote ya msingi? Kwa nini kwani? Em nisikilize. Akiwa mchafu, akiwa mzoga, mimi ndo nampenda Masika. Haijalishi. Sawa. Mimi jambo kubwa ambalo nimekutia hapa ni kunishauri kuhusu swala zima la harusi. Sio kumkashifu Masika. Mimi si jamaayo. Mimi hapa sikuchangii mchango wowote kwa mtunka yule. Sasa kibonu ukisema mimi uchangii chochote wala nikataa hapo. Hafu jamaa mbona kwa nukia hivi? Usikii harufu? Ha? Usikia? Lakini usishangae jamaa wangu saa 6 hii. Waiona hii? Saa 6 hii kamili. Sasa kimwenge saa 6 ndo maji nini? Muda maji nini? Ah, cheza kwa bwana. Kwa hiyo wanaonekana ni maji ni peke yao. Ehe. Na hii migomba gomba hii. Jumla zote njia hizi. Wasikie. Masika. Mwe lakini. Naona jamaa yangu anukia kaji ni wa mbuyu. Mafuta mazuri sana unanukia. Yahe, yahe jamaa yangu kumbe tunke ni nzuri huyu. Masike, angalia. Tia nambazo. Majalo mambo. Poa mzima. Mzima. Umependeza. Kimwenge. Acho bata roho. Tapata hapa tu mwanangu. Yani yahi kumbe huyu mwanamke ni nzuri. Yahi kanjipura na makama ile. Ashinda na biharusi. Masi. Ah, jamaa wangu nitaka doya barabarani ule nipate na vazi. Tunkeno na jieka vile utasema kancha. Mchumba cha karafu. Tulia, hafanya jambo mie. Tampata na miole. Sinkosi. Thank you.
Thank you.